الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اما بعد tukiendelea na kikao chetu cha kutafsiri maneno ya mwenye tabaraka. Leo mwenye tabaraka atuambia ayahtazzu alfata bilmali zahwan وما فيها يفوت من اعتزاز ويطلب دولة الدنيا جنونا ودولتها مخالفة المخازي. من يتبارك شيخ أتوانبيا أيعتز الفتى بالمال زهوا أيونا منادام كمال ليونايو تنا نكويكوا kwa mali kama hayo ambayo kwamba anayo, kwa kufanya gogi katika yale mali ambayo kwamba anayo, wa mafiha na yale yaliyomo ndani katika dunia, yafutu min itizazi, yatakwenda kuondoka yale mambo ambayo kwamba anayo mazuri na makubwa ambayo kwamba aona kwa kuwa amepata ezi kwa kuwa nayo mambo kama hayo na mali kama hayo yatakwenda kuondoka. Kisha atuambia wayatlubu daulata dunia jununan, na ataka daula ya dunia jununan tena kwa hali ya uandazimu, kwa kuwa aitaka yeye hataki kujua jambo lolote isipokuwa ataka aitawali dunia, aipate dunia iwe ni yake yote kwa jinsi ile ambayo kwamba yeye atapilia hiyo dunia. Na dunia ni ile ambayo kwamba tumeelezewa ni kama mfano wa kivuli kilio nyuma yako. Wewe ukienda kivuli kiko nyuma yako, basi dunia ni kama mfano wa hiko kivuli, kitakuwa cha kufuata wewe. Wewe watembea na kivuli cha kufuata, lakini kivuli kikiwa mbele yako kisha na wewe watembea wataka kukishika kile kivuli, basi kivuli kikienda mbele na wewe utakuwa wakifuata na hukipati kivuli. Ndio mfano wa dunia. Dunia tukiipa nyongo, basi dunia yenyewe itatufuata sisi, lakini tukifuata dunia hatutaipata dunia. Atuambia wa daulatuha, na dola yake hii ya dunia mukhalafatul makhazi, ukitaka kufaulu katika hii dunia atuambia ni kuepuka yale mambo ambao kwamba ni ya hizaya, mambo ambao kwamba hayana faida kwetu sisi wanadamu. Tukitaka kufaulu kuipata dunia na akhira ni kwa kukhalifu yale mambo ambao kwamba hayana maana, mambo ambao kwamba tumekatazwa kuyakaribia. Kisha atuambia shekhe fanahnu, basi sisi wa kullu man fiha, na kila ambaye kwamba yuko ndani yake hii dunia, kasafarin, kama wasafiri. Sisi sote hapa ni wapita njia. Sisi sote atuambia shekhe ni kama mfano wa msafiri, ametoka sehemu fulani, yuko njiani aelekea sehemu nyingine, sehemu fulani. Kisha atuambia dana minna rahilu, imekurubia kwetu sisi ile safari ya kuondoka katika hunu ulimwengu, ala wafazi, tena kwa haraka sana safari imekurubia. Kama tulivyosema katika vikao vilivyopita ni kwamba madamu sisi tumezaliwa duniani, tuko duniani, hatuna budi tutaondoka, na hii ndio safari kubwa. Ikiwa ni safari ya kilimwengu, tuondoka katika mji huu twenda mji mwingine, hii ni safari, lakini ni safari ndogo kuliko safari hii ambayo kwamba kipando chake safari kama hii ni mauti. Ndio kipando cha kuvukia kutoka kwenye dunia kwenda katika akhira. Kwa hivyo mwenye tabaraka tuambia fanahnu wa kullu man fiha, basi sisi na kila ambao kwamba yuko ndani ya dunia, kasafarin, ni kama wasafiri. Dana minna rahilu, imekurubia kwetu sisi safari, ala wafazi,
tena kwa haraka mno. Mwanadamu ahitajika ajiandae ili wakati ukimfikia awe yuko tayari. Awe yuko tayari ashabeba yale ambayo kwamba ni yenye kumfaa, ashabeba zawadi ya kule endapo. Lakini safari kikujilia na wewe bado hujaandaa, kisha utake muda ilhali muda hakuna tena, itakuwa uko kwenye hasara. Kisha atuambia jahilnaha ka'an lam nakhtabirha, sisi tumekuwa na ujinga katika huu ulimwengu, katika huo ulimwengu, kama ambavyo kwamba sisi hatukuwa ni wenye kujaribu ulimwengu, kama ambavyo kwamba sisi hatuna ujuzi na huu ulimwengu, ilhali tumeishi katika ulimwengu, tumeuona namna gani ulimwengu ulivyo. Kisha atuambia ala tuli atahani wa taazi, tumeona ulimwengu na tumeujaribu sana katika kurefuka mambo yake, katika mambo ya furaha na kadhalika na mambo ya misiba. Tumeona dunia ina misiba, ina furaha ndani yake, twaijua sana dunia. Kwa hivyo hatuna namna ya kutoa sababu kwa kuwa mimi sikujua ulimwengu ulivyo, ilhali tumeishi ndani yake, tumeyaona yaliomo ndani yake. Kisha atuambia shekhe walam na'lam bi an la lubtha fiha, na hatuyui kwamba dunia ni si sehemu ya makazi. Walam na'lam ni kama ambao kwamba sisi hatukujua bi an la lubtha fiha, kwamba hakuna ukazi katika hiyo dunia. Wala ta'rija, wala hakuna kupumzika, ghaira lijtiyazi, isipokuwa ni kupita. Duniani si mahali pa kupumzika, isipokuwa shekhe atuambia ni sehemu ya kupita tu. Lakini ajabu ni kwa mtu yule ambao kwamba atakuwa afanya dunia ni makazi na afanya dunia ni sehemu ya kupumzika, ilhali yote haya hayapatikani katika dunia. Dunia ni kitu ambacho kwamba ni cha kuondoka, kimeumbwa, na kila kitakachokuumbwa kitaondoka, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio hayyun ambao kwamba la yamut, haondoki Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia kila la kheri, atuepushie kila mashari, atupe nguvu ya kufuata yale ambayo kwamba ni yenye kutufaa katika dunia yetu hii. Insha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.